Mimi nataka niwakumbushe tu wajumbe wenzangu kwamba tulipokuwa tunalalamikia posho hapa hatukunongona, tulizungumza wazi wazi. Na tulipoambiwa na mwenyekiti kwamba imetayarishwa kamati ya kwenda kuonana na wakubwa huko, tulishangilia wazi wazi. Na wakati tukiambiwa hivyo, tayari tulikuwa tunazomewa na wananchi huko, na magazeti yanatuzomea sisi kwamba sisi tunataka kumaliza kodi ya wananchi katika kipindi cha miezi mitatu. Lakini pia hatukuona haya wala kuogopa wala kujificha, wala hatujatoa ushauri kwamba mambo haya ya posho sasa yawe kimya kimya. Bali tunaendelea kwamba posho, mpango huo uendelee, na mimi ninaufagilia uendelee hivyo hivyo mpaka kieleweke. Wazi wazi. Kwa hiyo mimi nimetanguliza hoja kabla ya neno lenyewe, nasema hivi kwamba hakuna mantiki yoyote ya kujificha kupiga kura. Tupige kura wazi wazi.